hii inafanya jina la VIP shop, okay, au VIP shopping.com. Kwa hiyo katika VIP shopping.com au katika VIP shop, jinsi ya kuweza kujiunga ni kama ifuatavyo. Tazama video hii tangia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kutengeneza free account ambayo haitakuwa na gharama yoyote. Okay, kwa hiyo sehemu hii ya kwanza imeandikwa please input your email, utaweka email yako sehemu hii. Na sehemu ya pili please enter the login password, utaweka password zako za kulogin hapa. Na sehemu hii please confirm your password, utaconfirm password zako au utazirudia, ndio maana ya kuconfirm. Okay. Na sehemu imeandikwa transaction password, utaweka password zako kwa ajili ya kufanya transaction au kutoa pesa. Na sehemu hii ni invitation code, kwa hiyo link ipo kwenye description. Ukigusa hiyo link utaenda nayo moja kwa moja. Kwa hiyo hapa hupaswi kujaza chochote, then uta click register now. Okay, just wait and see. Kwa hiyo baada ya hapa, kama jinsi unavyoona, registration imeshakuwa successful. Kwa hiyo profile jinsi inavyoonekana au company jinsi inavyoonekana, platform yetu muonekano wake wa ndani upo namna hii. Kwa hiyo kuna sehemu ya kurecharge hapo. Okay, ngoja nikuonyeshe ili uweze kuona. Let's go and see. Kwa hiyo kuna sehemu hii ya mwanzo ambayo kama jinsi unavyoona imeandikwa recharge. Kuna sehemu hii imeandikwa withdraw, na pia kuna sehemu nyingine hapo. Kuna sehemu ya recharge, kuna sehemu ya withdraw, kuna sehemu ya rules, kuna kudownload app. Pia ukitaka kudownload unaweza ukadownload. Okay, kwa hiyo tuanze moja baada ya nyingine ili tuweze kuelewa sehemu hizi zote. Lakini hapa chini kuna sehemu imeandikwa home, task, team, VIP na mine. Kwa hiyo kwenye account yako ni sehemu iliyoandikwa mine kama jinsi unavyoona hapa. I'm VIP 0, invitation code, total revenue, balance, total revenue USD 00. As you see, kama jinsi unavyoona, ukijiunga tu utapewa balance ya $15, then utafanya taski. Baada ya hapo utaweza kurecharge pia. Okay, kwa hiyo sasa hapa kuna sehemu ya kurecharge, kuna withdraw, kuna fund, kuna withdraw method, transaction method, funding details. Kwa hiyo labda nikakuonyesha sehemu ya kurecharge, uta click sehemu hiyo. Baada ya kuclick sasa, namna ya kurecharge, utakopi address hiyo hapo ni USDT. Kwa hiyo utakopi address hii hapa, uta click sehemu iliyoandikwa copy. Sehemu hii click hapo ili ukopi, then utaingia kwenye wallet yako ili uweze kutuma pesa. Na baada ya kuweza kutuma utarudi tena sehemu hiyo hiyo ya recharge, uta click sehemu hii iliyoandikwa submit, then baada ya hapo automatic recharge yako inakuwa complete. Okay, then kitu kingine hapa unachopaswa kufahamu ni withdraw, maana hizi ndio sehemu muhimu ya recharge na withdraw. Utagusa sehemu hii iliyoandikwa withdraw. Okay, just wait and see. Kwa hiyo please add your withdraw method. Kwa hiyo tunaenda ku add method kwanza, njia ya kuweza kutoa pesa, add withdraw method. Kwa hiyo hapa type ni USDT. Kwa hiyo type utaselect USDT, network ni TRC20. Kwa hiyo utaenter address yako hapa ya USDT kule, then utaweka transaction password. Baada ya hapo utasubmit. Okay, sasa nataka nikakuonyesha namna ya kufanya hii. Kwa hiyo just wait and see. Twende kwenye wallet. Kama unatumia Trust Wallet utaingia kwenye Trust Wallet, kama Binance utaingia kwenye Binance wallet yako yote ile unayoitumia. Okay, then kinachotakiwa kufanyika sasa kwenye wallet yako, utaingia. Baada ya kuingia uta click sehemu ya USDT, maana tunatumia USDT. Kwa hiyo utatafuta coin ya USDT ilipo kama hii hapa Tether.
uta click hapo, then una click receive. Baada ya ku click receive uta click copy, then ukisha copy tunarudi kwenye platform yetu sasa. Okay, tunarudi hapa kwenye platform yetu sehemu hii. Kwa hiyo type ni USDT TRC20. Kwa unakuja una paste wallet yako hapa, una enter password zako. Taweka password. Okay, baada ya kuweka hivyo basi una click submit. Successful changed. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tunakuwa tumeshamaliza. Wallet ndio hiyo hapo. Okay, then account, amount to account ni 0. Amount utainta hapo, payment password utaweka, select method utaweka, then submit. Okay, kwa sasa hivi siwezi nika withdraw chochote maana bado sija recharge, ila nimekuonyesha namna ya kuweza kutengeneza namna ya kuweza kubind wallet yako. Then tuangalie rules. Click sehemu hiyo ya rules ili tuweze kujua kuna sheria gani ambazo zinahitajika. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona, welcome to join VIP shopping, register and send 15 USDT. Kwa hiyo ukijiunga tu utapewa USDT 15. Invitation link this one, invitation code, minimum deposit ni USDT 6 na minimum withdraw ni USDT 1.5 minimum. Kwa hiyo unahitajika kuweka USDT 6. VIP 1 deposit 21 USDT, daily profit 1.5. Okay, na hiyo ndo profit ambayo inapatikana hapo. Kwa hiyo ukideposit basi na kwa referral basi utakuwa unapata 11% kwenye first level, 5% second level na 3% for third level. Okay, then kitu kingine ni jinsi ya kuweza kucomplete hii task. Kwa task hii hapa ukisha recharge basi unaweza kucomplete kwa kuingia sehemu iliyoandikwa task VIP. Kwa hiyo hizi zilizopigwa lock zitafunguka. Kwa kuna VIP 0, VIP 1, VIP 2, VIP 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo kuna VIP 9 hapo. Then baada ya hapo unaweza ukakamilisha ukafanya task. Kwa hiyo sehemu nyingine ni sehemu ya kuweza kupata link yako. Link yako ili kuweza kupata uta click sehemu ya mine. Then baada ya hapo utaona invitation code yako hapo, utaicopy hiyo invitation code au utakuja sehemu ya team, then utakutana na invitation code na utakutana na invitation link. Uta click sehemu hii ili kuweza kucopy. Team size utakuwa unaona, team recharge utakuwa unaona, kwa team A utakuwa unaona, team B, team C. Okay, basi asante na karibu tena katika chaneli yetu.